Unazidi kutazama taarifa za KTN leo, karibu tena. Serikali ya Marekani kupitia ubalozi wake nchini Kenya umeihimiza kamati ya uteuzi inayowapiga msasa mawaziri wateule kuzingatia mno sura ya sita ya katiba kuhusu maadili na uongozi, kuhakikisha kuwa mawaziri watakaoidhinishwa ni waadilifu. Mwanahabari wetu Vera Mora anatueleza zaidi. Dakika chache kabla ya kuanza kwa zoezi la kupigwa msasa kwa mawaziri wateule, ubalozi wa Marekani katika taarifa kwenye ukumbi wake wa mtandao wa X Alhamisi asubuhi ulionyesha kufuatilia kwa karibu zoezi hilo. Didoraso. Marekani inahimiza kuwa uadilifu katika uongozi ni msingi wa ustawi na uongozi bora. Na nanukuu, wakati wa Kenya wanatazamia kuchunguzwa kwa wateule wa baraza la mawaziri kuanzia Alhamisi, tunatambua umuhimu wa uadilifu katika utumishi wa umma na jukumu muhimu la bunge la kitaifa katika kudumisha sura ya sita ya katiba ya Kenya. Mwisho wa nukuu. Sura ya sita ya katiba inasisitiza kwamba maafisa wote wa serikali lazima wawe na viwango vya juu zaidi vya uadilifu, uwezo na bidii, kuhakikisha uwajibikaji, wazi na maadili mema katika utumishi wa umma. Miongoni mwa waliotiwa dosari kuwa hawafai kuidhinishwa kama mawaziri ni aliyekuwa gavana wa Kakamega Wycliffe Oparanya. Tume ya maadili na kupambana na ufisadi EACC ilikataa uteuzi wake kama waziri wa vyama vya ushirika na biashara ndogo ndogo MSMEs kwa misingi kwamba anakabiliwa na kesi ya ufisadi. Wakenya mitandaoni wameitikia kauli ya ubalozi wa Marekani, wakielezea wasiwasi wao kwamba baadhi ya wateule wa baraza la mawaziri wameshtumiwa kwa ufisadi na ukosefu wa uadilifu. Wananchi wengi walitoa wito wa kufanyika kwa mchakato wa msasa kwa kina ili watakaoidhinishwa wao wenye uadilifu. Watu 22 walioteuliwa kuwa mawaziri watapigwa msasa kuanzia Alhamisi hadi Jumapili, wakiwemo 10 kutoka baraza la mawaziri lililopita. Vera Mora, KTN News, Nairobi.